Kwa mwili ya Wetangula mwenyewe hakuna jeraha yoyote. Kama Wetangula ametairi yako na jeraha moja peke yake na inamsaidia yeye. Moja peke yake. Lakini mimi majeraha yamejaa. Let him understand, leo aelewe kwamba the smell of tear gas is the smell of freedom. Ajua hivyo. Wakati yeye anapigwa tear gas anatoa makamazi, sisi tunanuza freedom peke yake. Ama namna gani? The darkest hour is before dawn. Watu wetu lazima tuelewe kwa mahali mefikia sasa, ukombozi unafika. Na mimi sitaki mrudi nyuma, sindio? Jami zote za Tranzoya muzidanganywe. Niliambia wakale juzi kule Kiptoro. Wale wakale ambao wanachukia mimi kabisa. Hata hapa wengine wako na wananiangalia saa hii. Wewe kama unachukia mimi ni mkale kabisa kwa ndani ya UDM mkale, kuja hapa. Wewe upige simu yako kwa Ruto na mimi nipige. Tuone atachukua ya nani. Kuja hapa saa hii kama wewe ni mwanaume. Kuja upige hapa tupige, mimi nipige na wewe upige, tuone atachukua ya nani. Ujinga mingi. Ona kama hapa unapiga siasa hapa, barabara itengenezwi, hakuna maji na wewe unasema tu tuko kwa serikali, tuko kwa serikali. Jiunge na wengine tubadilisha dunia hii bwana. Ama namna gani? Tubadilisha Kenya. Hii maisha ambayo tumeishi, watoto wetu wameishi, wazazi wetu waliishi. Msikubali wajukuu wetu waishi maisha hapana. Wale watu ambao wanatugawanya kule Nairobi wanakaa pamoja. Ukienda kule Karen hakuna ukabila. Ukienda Runda hakuna ukabila. Ukienda kule kwingine Mtaiga hakuna ukabila. Ukija Machewa kuna ukabila, kwa sababu gani? Kwa nini? Kwa sababu watu hawajui kwamba ile maisha ambayo tunaishi mbaya iko na uhusiano kubwa sana na mambo ya uongozi ambao tunachagua. Ile siku tagundua hiyo siri, mambo yetu yatakuwa sawa sawa. Mambo ya ukabila haisaidii mtu, akanashua yu haikusaidii chochote. Ukabila inafanya unachukia mwenzako bila sababu. Ukienda hospitali wakisema unataka kuwekewa damu O positive ama ile yako, wao wanauliza jamii yako.